kama mabarabara tumewachiriwa. Ukiona kama kumenyeza, hata tukitaka mtu akiwa mjamzito awe anapewa mtoto, hawezi tokea kwa sababu ya barabara. Hata ukiita gari wezi ingia hapa kwa sababu ya barabara. Unakuta huyo mtoto amezaliwa kwa nyumba, na unakuta hata mama mwenyewe anaaga, anakufa kwa sababu hakupata ile matibabu ya kutosha. Kwa hivyo sisi tumewachiriwa. Wacha niseme hivyo, tumewachiriwa kabisa. Sababu hata tukichagua mbunge, tukimpea kura zetu anaenda na anaenda, tangu tuchaguane hatujawahi ona mbunge hapa. Kwa hivyo sisi tumewachiriwa. Na tungeomba masiwa akuje, tusemesane tuone kama ni shamba si mzuri ama ni nini, tutegenezewe barabara ama kama ni kuondoka tuondoke, tujue vile tutaenda kupanga maisha yetu. Tangu achaguliwa hajawahi kuja hapa. Machua. Tangu achaguliwa hajawahi kuja hapa. Kwa hivyo tunabomolewa akiwa pale, tunapelekwa vile tunapelekwa akiwa pale. Kwa hivyo hajakuja. Na hata kama ni choo inabomolewa, kwa hivyo hatuna maisha mzuri hapa. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali, kama mimi sina kitu, waache kuniharasi. Kama kuna matajiri ndio wanakubalika kujenga hapa, tungeomba tu waachiriwe wajenge. Sisi tungeomba serikali masikua tasi tuondokee, labda ama kama ni hawa ndio wanakubalika, maskini waondoke hapa, watafutiwe mahali pengine na serikali. Tuache hiyo matajiri wanakubaliwa. Kuja wakatuelezea kwa mfano ati wamepitisha shamba. Na kutoka hapo kuambiwa ati shamba imepitishwa, tutapewa shamba ama tutategenezewa hii mambo ikuwe mzuri. Kutoka siku hiyo hata waleo hatujasikia yoyote yenye tulikuwa tunataka sisi. Kwa hivyo tuliwachwa sasa kwa giza. So wakienda kule tunakuja tunaambiwa hivi. Kwa hivyo hatujawahi ona mwangaza hata kidogo. Ruto manyitanire na nisethe munini wake no tumahoe muno na gitio na maigwe kiriro gitu o toguo moye iguire tondu wathani uria wikuo ndukite kuninu hinya ukite kuongererwo hinya oguo uria ekire moye twariria na gitikira oguo onake president witu William Ruto na munini wake risathe na minister ya migunda na commission of blood all the manyitane matuigwe kiriro gitu mahote gututinangitheria migunda wega o mundu othe ni squatter aheo uria wina munene atina timio akorwe na munini ni getha squatter uyu ungi utarire akiheo tona ma squatter maria maheirwo ri tio the mena ithaka kou aingiri ni mathire itonga cikienderio ni county council ya Kiambu tona athire uguo kia mugunda uyu na arikia kuoya kuneo ni athire gitinangagia na ikaheana maratathi ma allotment letters maratathi mau ni mo andu maturite namo na no macokaga kwendia namo ona no kuandu aria mena mbia magureire kuthwo.